passé. Chaque fois. Ça s'appelle toi libre. Comment? Toi libre. Sikilizeni, hatuna muda wa kupoteza hapa. Mnachotakiwa kufanya ni kutueleza ukweli. Nani aliyewatuma kufanya biashara hii? Na yuko wapi ili tuweze kufanya operation? Sikiliza Warafa. Subiri. Halo. Habari ndugu. Mimi ni raia mwema. Aha. Nina habari nzuri tunataka nikufahamishe. Naomba tuonane niu bondeni hoteli baada ya nusu saa toka sasa. Halo. Halo. Nani? Kuna mtu asiyejulikana anapiga simu sasa hivi. Anasema tukamwone bondeni hoteli baada ya nusu saa. Nadhani tumeenda kumwona. Sergeant Choji? Naomba warudi mahabusu hao. Na tutafanya mahojiano nao baadaye. Sawa? Sawa. Bwana. Kuwa makini ya. Wakati wote. Teka chini, kuna. Piga ile simu kuomba kuarika katika kikao kisicho rasmi. Samahaneni sana kwa hilo. Bila samahani. Okay. Kwanza ni vizuri tungefahamiana. Mimi naitwa Mr. Gobo. Ni mfanya biashara ndani na nje ya nchi hii. Hii ni business card. Sijui wenzangu majina yenu.
Mimi naitwa J Plus. Naitwa Seba. Nimefurahishwa sana na utendaji wenu wa kazi. Na ndio maana nimewaita hapa ili kuja kuwapongeza. Na kuna zawadi nono nimewaandalia. Moja, naomba mnisaidie. Wale vijana mbio kamata airport ni vijana wangu. Hivyo basi, naomba muatoe na ikiwezekana na ule mzigo ni upate. Tafadhali, tafadhali, naomba tusaidiane. Na huu ni mwanzo tu. Samahani sana Mr. Gogo. Tunachoangalia ni sheria na sio fedha. Wale vijana kama wana haki ya kutoka watatoka. Na kama wameenda kinyume cha sheria au maadili, basi sheria itafuata mkondo wake na sio fedha. Samahani sana kwa hiyo. Lakini J Plus, mimi naona tu... No, hakuna cha lakini. Naomba tuondoke. Tungeumaliza tu wali boss. Msiwe na wasiwasi. Wenzenu wanaondoka. Maliza mami. Mara hii. Si chakula chenye simple tu zile tambi na ile nyama. Sana na haraka huyu.
Sawa mami. Samani baba. Naomba ruhusa, tunataka kwenda disco na jamii. Umeanza lini hiyo tabia ya kwenda disco? Leo tu, hatujawahi kwenda siku nyingine. Baba Mary, watoto wanapoomba ruhusa watoke, unawakatalia. Wangetoroka, si ungewaona wahuni hao? Kwanza wote wamemaliza shule, hakuna hata mtoto mdogo. Wanajua mazuri na mabaya. Sawa, mimi sikutaka kuwaruhusu, lakini kwa sababu mama yenu amesema inafaa, ruksa. Asante baba. Mnayo pesa? Tunayo, mama alitupa. Amjazimaliza? Natunza. Asante. Asante baba. Haya. Amefurahi. Hajawahi watoto wangu kutoka. Acha akatembee bwana. Haya. Mazoezi mpaka weekend. Si unajua tena rafiki yangu mambo ya kujiweka fiti. Ukikaa kizembezembe utasahau kile ulichofundishwa chuoni. Si ndio? Vipi, naona umependeza mzee nini? Usijali, kawaida. Si unajua leo weekend. Sasa nilikupitia tutoke kidogo out. Out? Yeah. Najua leo sijisikii kutoka kabisa. Nahitaji kesho ni rai ofisini ili niweze kuendelea na majukumu. Si unajua? Sawa. Lakini angalia mshikaji. Napita na wakati. Ah, hiyo usijali rafiki yangu. Ni mambo ya kawaida tu ya kawaida. Au sio? Kesho. Okay, kesho ofisini. Sikia mnyonge sana kama mlikataa hiyo ofa yangu. Ah, okay. Asante sana kwa kunyaji. Sawa, naomba ni wajoin. Okay, no problem.
kunishusha huku mbali na nyumbani. Acha mdomo wewe. Na kuombeeni mnataka kuletea mtaji. Nasubiri. Nenda za. Subiri hapo. Ndio tumeshafika hapa ni nyumbani kwetu. Nimefai kupafahamu kwenu. Sasa ingekuwa vizuri na ukapafahamu kwangu. Mary. Tunachelewa bwana, mimi nachelewa kwenda kulala. We. Mimi na usidali mu ndani. Sawa. Baba. Hebu nisikilize geukia huko. Nakusikiliza, nakusikiliza. Eh, usinisukume nitakugonga sasa hivi. Baba na mama wakuuliza waambie nimelala. Kwa Grace. Okay? Siwezi kuzungumza hayo. Umesikia Sister Mary? Tuliagana hivyo. Najua kwamba tuliaga vingine lakini naenda kulala kwa boyfriend wangu. Okay, see you. Eh wewe, chukua hiyo miwani. Wewe. Mzee gari mafuta yamenishia. Naomba nipe dakika mbili tunakimbia hapo kwenda petrol station kuchukua mafuta. Darling, gari gani unachukua mbovu? Ted. I say, tusipokulipa utasema tunakonea. Utanionea sana mzee. Unajua siku hizi mafuta yamepanda, gari za nyeza matajiri hizi tunabidi kwamba tufanye hesabu. Mlipe twende. I'm tired. I want sleep. Dakika moja tulishika hapo. Station sio mbali. Atufanyi kazi wa ukolokoloni hapa. Tuko mmekasirika lakini. Gari yako mbovu kwenda huko. Unakuja na vipea huko. Asante sana. Tuna mpeleke. Mpeleke mwana. Okay. Chaka. Nafsi nari. Kawaida.
Shikamo. Marahaba. Ndio mtu salama. Ndio baba. Ni nenda kazini. Tutaonana baadaye. Aya baba, kazi njema. Asante. Nitaji faili nikampatia na akasema kwamba mmesha elewana. Mimi nilishasema kwamba iwe kesi na Inspector Seba. Ile kesi ya wale vijana wa dawa za kulevya nilisema naisimamia mimi. Yule umewaachia? Tutaongea. No. Nahitaji maelekezo yaliyokuwa sahihi na si vinginevyo. Nimekuambia hivi Jenkins, tutaongea. Sio swala la mtu. No, Seba, tafadhali. Ile kesi nimesema niliyoisimamia mimi hapa na si vinginevyo. Lile faili ninasimamia mimi. Hiyo uache yule Jenkins, usinisumbue. Tafadhali. Sio swala. Sasa kama unataka kuniharibia, wewe haribu. No, Seba. Sio swala la kuharibiana. Usinisumbue. Ah, mama, msikilize. Kuna kitu gani hapa kinachoendelea? No, afande, ni hakuna ni wala ni. Wote nawataka ofisini. Najua serikali imeingia gharama kwenda kuwafundisha nje nchi ili mje kulitumikia taifa na kuhakikisha uhalifu wote unakwisha, lakini mimi naona nyinyi mnazembea kabisa na kazi hii. Inakuaje? Shut up. Sasa wewe huko makini kabisa na kazi, na kuanzia leo hii nawapa nafasi ya mwisho, na mkishindo ni bora mwende kijijini mkalima. Nataka mkaendelee na kazi. Sri Grace nimemkuta. Yuko juu anazungumza na wateja. Asante. Grace. Abe. Habari yako? Shuzi. Halo. Karibu. Asante. Mimi hata sikai, napomba kidogo. Okay, moment. Endelea, nakuja sasa.
Kuna usalama kiasi. Dada Mary leo amefika hapa dukani kwenu? Hapana, hajafika na wala sijaonana naye. Na acha tusogeni. Kama unavyomjua shoga yako alivyo mapepe. Jana tulienda disco. Akakutana sio na bwana gani, mimi hata simjui. Ndio nimemwona jana ile ile. Wamenirudisha mimi nyumbani, kaondoka yeye na yule bwana mpaka hivi ninakwambia hajarudi nyumbani. Mimi nikafikiri hapa kaja huku. Sio umesema kwamba ameondoka na yule nyamaki. Basi watakuwa sasa wanajivinjari. Wewe wasiwasi wako ni nini? Ina maana una pafahamu kwa huyo kaka? Hapana, sipafahamu. Lakini sio umesema ameondoka na yule jamaa yake. Eh? Basi watakuwa huko, mimi sifahamu. Okay bwana, kazi njema. Okay, usijali, nitakuwa kumuona, please naomba umwambie arudi nyumbani. Mimi mama ananisumbua. Ananisumbua kama nini? Ni choga yako nini? Hivi. Okay, nitamwambia basi. Samahani sana J-Plus. Naomba unisamehe sana rafiki yangu. Tamaa na uzembe wako ndio uliosababisha haya yote. Hilo nalitambua. Na ndio maana niko hapa kukuomba msamaha. Naomba tusahau yote yaliyopita. Nisamehe sana rafiki yangu. Okay. Tuendelee na kazi. Asante sana. Pia umeniokoa sana. Usijali. Mimi natoka kidogo, tutaonana baadaye. Okay. Habari za kazi? Salama msijini mjini. Nimekuja kutoa taarifa, dadangu amepotea. Kapotea? Ndiyo. Leo? Leo ni siku ya pili hajaonekana nyumbani. Siku ya pili? Ndiyo. Samani apande. Kuna ishi kidogo hapa, naona mbona ni mzito. Kuna binti kaja kuripoti kwamba dadake kapotea. Sasa unaweza kumsaidia kusikiliza mimi. Habari yako? Nzuri. Karibu binti. Asante, mimi nimekuja kutoa taarifa, dada yangu amepotea. Dada yako amepotea? Ndiyo. Unaitwa nani? Mimi naitwa Susan. Unaishi mtaa gani na namba ya nyumba? Naishi Mikocheni. Mtaa wa Makuruni na nyumba namba 552. Okay, wapi? Bea panda. Chukua maelezo ya binti, alafu ile faili niweke ofisini kwangu nitafuatilia. Sawa. Msichana mmoja amekuja kutoa taarifa za kupotea dada yake katika mazingira ya kutatanisha. Mazingira ya kutatanisha? Ndio. Huyo msichana anadai kwamba walikuwa disco. Baadaye dada yake akapata mpenzi. Usiku huo? Ndio. Baada ya disco kuisha, yule jamaa aliwasindikiza wale wasichana mpaka nyumbani. Na baadaye akaondoka na dada yake yule msichana. Cha ajabu ni kwamba leo ni siku ya pili yule msichana hajaonekana nyumbani. Huyo msichana alikwenda kuuliza nyumbani kwa yule jamaa. Bahati mbaya zaidi, yule msichana hafahamu nyumbani kwa yule jamaa. Samahani Inspector J-Plus. Kuna kijana amezidiwa mahabusu. Okay. Nenda mshughulikia kisha anafikishwa hospitali, alafu baadaye nitafuatilia. Sawa mkuu. Kazi ipo mzee. Hapo mzee, kazi inabidi hii kesi tuifuatilie kwa makini. Sawa. Karibuni. Asante brother, says doctor. Salama. Vipi? Nzuri. Dokta, huyu anaitwa Inspector J-Plus. Ni mkuu wangu wa kazi. Aha,
Karibu inspector. Asante sana doctor. Ah, mimi naitwa Dr. Liganga. Aha. Okay, sawa. Vipi huyu kijana anaendeleaje? Huyu kijana ameathirika na madawa kulevya. Okay. Na hivi tumemchoma sindano kwa sababu alikuwa anatulia na kukuruka na tumemwekea drip. Okay. Kwa kweli hali yake ni mbaya. Kuna uwezekano wote wa kupona? Matumaini yanategemea drip. Hii drip tulomwekea itampa nguvu. Pindi itakapoisha ndo tutaangalia hali yake inaendeleaje. Okay. Okay doctor, nashukuru sana. Karibu sana inspector. Okay, asante doctor. Ah, asante. Asante. Karibu bwana. Wewe ndio umesababisha yote haya. Mimi nikataa. Lakini wewe ukangangania tu. Sasa sikiliza. Sitaki unihusishe kwa chochote kile. Lakini mume wangu, tusahau yaliyopita, tuliangalia hili la kupotea kwa mtoto. Hatujui kwa aliko, kama yuko hai au ameshakufa. Baba, tunaomba tusaidie. Najua tumekukosea, lakini tusaidiane kumtafuta dada. Suzana mwanangu. Mama tafadhali. Okay. Alishughulikia hilo swala. Peter. Karibu Inspector J Class. Asante sana. Habari za hizi? Mzuri tu. Baba na mama. Huyu anaitwa Inspector J Class. Ndio ambaye anashughulikia tukio la kupotea kwa dada Mary. Karibu. Okay, karibu sana. Asante sana mzee. Karibu. Asante, nashukuru sana. Karibu baba. Asante sana mama. Karibu kai. Asante sana. Nilikuja kufahamu kwenu na kuwafahamu wazazi wako ili niweze kuendelea vizuri na upelelezi. Poleni sana mzee. Hatujapoa bado. Poleni sana. Mimi ndiye mzazi wake na huyo binti. Huyu mama yake. Na huyu hapa ni mdogo wake. Bwana, tafadhali sana na kuomba ujitahidi kwa kila njia mtoto wangu aweze kupatikana. Mimi niko tayari kutoa kiasi chochote cha pesa, alimradi unisaidie. Usijali mzee, hizi sisi ndio shughuli zetu, kwa hiyo ni lazima tukusaidie. Kama yupo atapatikana, usiwe na wasiwasi. Asante sana. Sawa jamani. Asante. Poleni sana jamani. Asante mwanangu. Okay, sasa mimi sikai sana kwa sababu lengo nadhani nimeshapafahamu hapa nyumbani. Kwa hiyo kwa shughuli zozote au taarifa zozote tutakuwa tunawasiliana. Sawa jamani. Asante. Asante mwanangu. Jitahidi sana. Asante. Karibu sana. Mimi nitapatikana. Msijali. Jitahidi. Sawa. Kwa hiyo mkono sucheze sile shotulie sasa. Sawa. Haya. Bwana sisi doctor. Salama, karibu. Asante sana. Karibu J-Pass. Asante sana.
Kijana anaendeleaje? Kijana kama unavyomuona, Mungu anasaidia, hali yake ni nzuri kwa sasa hivi, anaendelea vizuri tu. Amemaliza trip ya mwisho sio muda mrefu, na hali yake ni nzuri kwa kweli. Okay. Sijui ni kitu gani haswa kinachowafanya hawa vijana kujiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya. Ni wengine ni kukata tamaa tu ya maisha, vishawishi, of course vitu vingine ni vya kuiga. Kijana vipi? Braza, mimi naomba sana, naomba tu unisamehe, na naomba unisaidie, na najuta, sijui kwa nini nimejiingiza katika mambo haya. Naitwa nani? Naitwa Junior. Tena nina shida sana, sina baba, sina mama, na hao ndo walisababisha mimi nikajiingiza katika masuala haya. Wote walishafariki. Okay, daktari. Nilikuja kutukumwona mara moja. Ngoja niendelee na shughuli nyingine. Nadhani kuhusu swala la huyu kijana tutalimaliza baadaye. Na sisi tunaweza tukamuhusu wakati wote kwa sababu ushafariki. Mimi naelekea udini. Utulie sasa baadaye. Seba, wewe ndiye rafiki yangu wa kweli, na tukiendelea hivi mwenyewe utafurahi zaidi. Usijali Mr. Gogo, mimi niko na wewe bega kwa bega. Kuna kitu unataka unisaidie. Kitu gani tena bwana Seba? Pesa? Hapana, sio pesa. Kuna upelelezi ambao unaendelea mpaka sasa hivi kazini kwangu, na upelelezi huu unanihusu mimi mwenyewe. Sasa wewe ulihitaji nini toka kwangu? Kuna msichana mmoja alihitaji atoke hapa duniani, kwa sababu yeye ndio kiini cha kesi, na akiondoka yeye, na kwa mimi nimemaliza ushahidi wote wa kesi. Okay, hilo lisikutie tabu bwana Seba. Vijana ninao tena wako fiti kabisa. Na hata ukitaka jeshi lipo. Hey G. Kubwa. Come. Chukua maelezo kwa bwana Seba na uandae vijana mtafanya hiyo kazi mara moja, sawa? Highly positive. About 600 people die of age-related illnesses every day. We have one of the highest rates of HIV infections. Nini ni nani? Natafuta nini mbali kwangu? Vivi ba. Hello. Naitwa Inspector J Plus. System prevention and social mobilization, treatment and care, and...
kilichokifuata sio nini. Tunamhitaji Susan. Mnamhitaji kwa shida gani mwanangu? Usitake kujua. Utakapompata ndio utaiona shughuli yake. Tuweze kufanya msako. Pole sana Jeffers. Tuonana kesho asubuhi. Nataka kuona vitendo vimefanyika. Sawa. Leta uzembe. Wako wapi au mbwa wenzako?
wamekufa. Shit. Unachotakiwa hapa kutueleza ukweli. Ni nani amekutuma na yuko wapi? Usitupotezee muda. Umenielewa? Sema ukweli. Ni nani amekutuma na ni wapi wanapatikana watu? Sema ukweli. Nani amekutuma na wanapatikana wapi? Maana amekufa. Amekufa. Lakini hatujampiga hata sasa. Nashangaa. Okay. Sergeant John, now about it. Yule mwalifu afya yake dhaifu. Kwa hiyo amefariki. Shughulikia maiti yake. Uhakikishe kwamba taratibu zote zinafanyika sawa. Ndio pale. Ya dawa za kulevya? Mimi nakuahidi kwamba kuanzia leo siwezi kutumia. Sababu hapa nilipo mimi sina baba. Sina mama. Maisha yangu ni magumu sana. Na kutokana na ugumu wa maisha ndio maana nikajiingiza katika mambo kama haya. Lakini kuanzia leo nakuahidi siwezi tena. Sitojua tena. Okay. Utaishi na mimi hapa.
Samahani, naomba dakika moja, kuna staff mwenzao nataka kumwangalia hapa mara moja. Sawa. Dakika moja tu. Hautachelewa. Sitachelewa. Tafanya kazi. Hadi. Sema sio mambo na mnaini. Tafanya kazi. Vipi wewe? Samani Susan. Sema rafiki yangu wewe sio maisha. Unajua J+ hivi ni vitu vya kawaida, na binadamu kukosea ni kawaida. Isitoshe mimi ni rafiki yako na sasa tumekuwa kama ndugu. Umenistamilia kwa mengi. Na kuomba samahani, tafadhali unistamilie na hivi pia. Okay, hayo ni maisha yako sema. Kama ulivyosema mimi nisikuingilie katika maisha yako, lakini sawa, nina haki ya kukueleza kwa sababu ni ndugu yangu, unapotea. Okay. Nilikuja tu mara moja kukupa taarifa. Nilitaka jioni twende California Dream kufuatilia ile driver tax. Lakini anyway, acha. Nitakupatia taarifa, nitaifanya mimi hiyo kazi. Asante sana, nashukuru. Nikumbushe kidogo. Kuna siku moja mlikuwa mnatoka disco, ulikuwa wewe na dada wawili, mkafika nyumbani kwenu. Sawa, ndio. Na ndugu yako bwana Sinyache bwana kuja hapo ndo gari yako. Sawa, hamna tabu. Karibu. Sasa kitu kimoja. Ndio brother. Nitaingia hapa ndani. Kuna mtu nitamwangalia kidogo. Kiasi dakika moja afu nitatoka kisha tuondoka wote. Sawa, sawa brother. Nitafly. Niangushe brother. Ni gari yako brother. So, eneo yeye ndio hili hapa. Okay. Lakini namba ya gari si. Brother, tulipo safari hapa tena tu ni brother. Mmoja ni paka mmoja na muulizia nitapata kwa maeneo haya hapa. Lakini namba ya gari sijashika wala yeye mwenyewe siwezi ku. Yaani yuko yeye labda yuko vipi? Yaani mnene kiasi alafu mfupi. Ana kitinga kidogo dogo hivi. Nafikiri sina uhakika. Atakuwa mda zake, alikuwa kwa mida hii tu hapa mshikwa bila ameenda mjini. Lakini atakuwa mida hii kama mnaweza kumsubiri fresh. Anaitwa Brazake. Brazake, yeah. Mwenzetu hapa Brazake anaitwa. Ana kigari kidogo kidogo hivi, cheupe, kistale. Nafikiri ndio huyo. Brazake, yeah. Okay. Kama vipi msubiri tu kidogo. Msubiri. Habari gani washikaji? Hakuna habari. Nakatia mpaki hapa sio ameenda mamsaidishe mtaka. Hivi msiri. Yeah.
vipi bwana? Unaacha funguo nje na geti pia hujafunga. Usijali.